PS wa Livestock aje hapa pia. Grant them the courage to bear this. And that was why he was. I want to call him. You must know that we are brothers and brothers we shall remain and nothing will change. Musalia akipata nitakuwa nimepata, mimi nikipata atakuwa amepata. Hiyo ndio real alternative serikali ambayo itashikilia tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka wa 2017. Mukisema nini wote mnataka, mnatuumiza. Sijui how many million jobs, anasema 2.3, sijui iko wapi. Kazi. Economy ndio hiyo. Corruption ndio hiyo. So this is the right time for NASA to take over. Ongo anatukana hata governor wa Turkana, yeye anatukana governor huko wa Mombasa, anamwambia ati Joho, mimi sio bibi yako. Mr. President, you are making our lives very difficult. Kusema ukweli, umeshindwa na kazi ya urais ya Jamhuri ya Kenya. Usingoje hata hiyo tarehe 8 mwezi wa 8, just go home.